Nataka nizungumzie vitu vitatu muhimu vya kufanya kuzingatia kabla hujabonyeza button ya kushoot. Kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni exposure. Tunapofanya recording ya video lazima tuzingatie kitu kinachoitwa exposure. Kwa wale wageni ambao hawafahamu exposure maana yake nini? Exposure ni jinsi gani mwanga ulivyo katika eneo husika, kwa sababu huo mwanga ndio unaofanya uweze kuingia kwenye kamera yako na kamera iweze kutengeneza picha au video nzuri. Lakini exposure sawa, kunaweza kukaa na mwanga ndani, lakini pia lazima uhakikishe setting ambazo zinaweza kupokea mwanga. Na vitu hivyo ni vitu gani? Ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni f-stop ambayo inakaa kwenye lenzi. Kwa hiyo lazima uhakikishe unashusha f-stop ili kupata mwanga, au kupandisha f-stop ili upate mwanga ambao ni sahihi. Kwa wale ambao hawajui f-stop ni nini, namaanisha aperture katika kamera ya ina lenzi ambayo lens ring wameandika pale. Yenye aperture ndogo maana yake inaingiza mwanga mwingi, na yenye aperture kubwa maana yake inaingiza mwanga mdogo. Na ndio maana mara nyingi nashauri nunua lenzi ambayo ina aperture 1.8 stop f. Kwa hiyo baadaye nitakuja au siku nyingine tupata nafasi kuzungumzia vitu in deep kabisa. Kitu cha pili ndani ya hiyo masuala ya exposure kinaitwa shutter speed. Shutter speed ni jinsi gani frame na frame zinakuwa zinaunganishwa kupata picha. Kwa hiyo vitu hivyo navyo lazima kuzingatia. Ukiweka f-stop kubwa maana yake kunakuwa na giza, ukiweka shutter speed ndogo maana yake mwanga unakuwa ni mwingi. Kwa hiyo pia tutakuja tutazungumzia ni f-stop shutter speed ni nini baadaye. Lakini pia kitu cha mwisho ni ISO. ISO ni nini? ISO ni sensitivity ya mwanga, kwamba sensa ya kamera yako ni jinsi gani ipokee mwanga. Nadhani kwenye kamera watu wengi mnaweza mkaona ISO ni nini. ISO ikiwa kubwa mwanga unakuwa mwingi, ISO ikiwa ndogo mwanga unakuwa mdogo. Lakini zingatia usipandishe ISO juu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ISO ikiwa kubwa, kwa wale wenye kamera ndogo kama 8D, wenye 7D, D550, inatabia ukipandisha ISO na chenga zinaongezeka. Kwa hiyo unavyoshuti mchana kwa kutumia kamera zile ndogo ambazo si full frame, hakikisha unashuti kwa ISO kuanzia 100 mpaka 200 mwisho, na nyakati za usiku usishuti kwenye ISO kubwa zaidi ya 800, yani ushushe 800, lakini mimi na recommend ISO iwe 400 unavyoshuti nyakati za usiku. Kwa hapo tumezungumzia swala la exposure, kwamba exposure inatengenezwa na vitu vitatu: shutter speed, ISO na f-stop au aperture. Swala la pili ambalo tunatakiwa kuzingatia kabla tujabonyeza button ya kurekodi video ni swala linaloitwa frame rate. Labda wengi hamjui frame rate ni nini. Kiufupi, video yoyote inatengenezwa na picha, na zile picha tunaita frame. Na rate maana yake, je, picha ngapi ziunganishwe ziweze kutengeneza sekunde moja ya video. Na ndio maana kwenye camera settings wanakuuliza unataka frame ngapi per second. Kwa hiyo pia hizi frame rate zinaleta effect fulani katika video. Kukiwa na frame rate nyingi maana yake video inakuwa slow motion, na frame rate chache maana yake video inakuwa fast, yani inakuwa inaenda haraka. Kwa hiyo tunavyoshoot mfano music video lazima tuhakikishe frame rate inakuwa ni 24 frame per second, maana yake inaleta ile smooth transition, yani kunakuwa na ile mjongeo wa picha ambao ni mzuri. Lakini tunavyoshoot vipindi kama interview, vipindi vya mahojiano na kadhalika, tunatumia frame rate ya 30 per second, yani frame 30 katika sekunde moja, ili zitengeneze video yenye sekunde moja. Kwa hiyo pia italeta muonekano mzuri. Lakini kwa wale ambao wanapenda kushoot video zikiwa katika slow motion, basi unatakiwa ushuti si chini ya frame 60 per second. Kwa mfano kwenye Mark 3 tunaona unaweza ukashuti frame 60 per second na frame 50 per second. Lakini kamera kubwa zile kama red camera zina uwezo kushuti hadi frame 180 per second. Kwa hiyo inakuwa ni faida kubwa sana unapotaka kushuti katika slow motion. Sasa endapo kwa mfano wewe unashuti interview alafu ukarekodi katika frame rate ya 180 per second, maana yako video yako itakuwa ni slow motion. Kwa hiyo itakuwa umepoteza muda wako. Kwa hiyo zingatia frame rates kwa makini. Kumbuka music video
au tunavyoshoot film tunatumia frame rate ya 24 per second, umeona, au 25 per second. Lakini tunavyoshoot vipindi vya interview tunatumia frame rate ya 30. Lakini pia tunavyoshoot slow motion hakikisha unatumia frame rate kuanzia 60 per second, 90 per second, 180 per second. Inategemea na kamera yako inaruhusu vipi, na vitu vyote hivi vinapatikana kwenye kamera zetu hivi kwenye settings za video unaweza ukapata, na settings zote zinafanana. Wewe ni mtumiaji wa Sony, wewe mtumiaji wa Canon, wewe mtumiaji wa Nikon, Panasonic, zote settings zinakuwa zinafanana. Cha msingi ni kuielewa kamera yako kitu gani na wakati gani na kipata sehemu gani. Kitu cha tatu kabisa tunavyorekodi au tunavyotaka kurekodi kitu chochote cha kuzingatia ni composition. Jinsi gani unavyomframe mtu wako. Kwa mfano mimi hapa, hii ni kama kipindi ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo siku zote unaweza ukaona kuna room huku upande huku wa kushoto kuna nafasi ambayo imebaki. Kwa hata ukitaka kuandika maandishi unaweka. Lakini pia tukiweka grid hapa, tukiweka grid, tukichora grid kama unavyoweza kuona, ina maana anakuwa na fiti katika grid yote. Pia lazima uzingatie swala zima la framing. Kwa mfano kama unavyoweza kuiona hiyo mifano ambayo imeelezewa na watu tofauti kwamba unavyoshoot lazima uhakikishe mtu wako unamframe vizuri. Haiwezekani kwa mfano mtu unamshoot kama mimi alafu ukamframe akaa anaishia video inaishia hapa labda na hapa. Kwa unakuwa umeenda, tunasema out of frame. Kwa hayo ni mambo muhimu ya kuzingatia sana. Kwa hiyo siku zote kabla hujabonyeza hii button ya rekodi, nimesema ni vitu vitatu zingatia. Kitu kimoja tukikikosea, basi video yako yote itakuwa ni kichekesho. Kwa maana ukikosea exposure, kwa mfano exposure ikiwa mbovu, maana yake video yako itakuwa ina giza. Exposure ukikosea ukazidisha mwanga, maana yake video yako itakuwa imepauka. Lakini kitu cha pili tena, ukikosea frame rate, vitu vyako itakuwa ni vichekesho. Kwa maana video sehemu ya slow motion itakuwa haitakiwi labda slow motion, na sehemu umeweka slow motion kwa ajili ya frame rate tofauti, basi video yako slow motion itakatana. Kama ikikaa italeta vitu ambavyo ni chenga. Na swala la mwisho kabisa, kama nilivyosema, jinsi unavyozicompose video zako, shoti zako unavyozipiga, hakikisha mtu amejaa kwenye kamera vizuri, kuja mkata juu, sura yake imejaa imefiti. Ukichora grid anaonekana vizuri, unaacha room upande mmoja. Kwa mfano kama mimi mwili wangu umepinda kidogo kushoto, kwa maana room inakuwa kushoto huku, ndo kunakuwa na nafasi, unaacha empty ili hata ukitaka kuandika neno inakuwa ni rahisi. Na endapo kwa mfano ningekuwa nimegeukea kulia, basi ningeacha nafasi huku ya video, ningeacha nafasi huku ili hata kama nikitaka kuandika maneno iwe rahisi. Kwa hiyo jambo la 4 la kuzingatia ni subscribe tu, ili tukutane tena wakati mwingine.